Yes, and being responsible, you have to be responsible. Anything you do, you have to do it for timely. Never leave for somebody ati akuja and kukumbusha you feel like anakusumbua. Bombo plat. If you have the mind of being ready to be remembered, eh, aje ubombo. Mr. Waza, jogo wa Kisii, atakuwa kwa akili zenu miaka 650. Although deep sake zenye anapendanga ziliumia. That's why mjazikia sauti yangu si guna for the last 3 days. Okay, nilikuwa namngojea quick recovery. Same, kama news iko nimwambia. So if you have the quick recovery, send it to Mr. Jogo wa Gusilande. Leo niko ina drill. Shati ya white camera zangu. Nilizibaya. Na niko na huyo mjinga mwenzangu. Wewe. Wote mjinga mwenzangu. So tukiwa na E, watu kwa na E class. Hey! Okay. China ni problem.